Baba, katika jina la Yesu wakati huu ni wako na ujumbe ni wako. Katika jina la Yesu nimeomba unitumie kama chombo chako cha injili, ukiwafundisha watu wako ni nini yaliyo mapenzi yako. Katika hilo jina la thamani nimeomba. Amen. Amen. Somo letu la leo litatanguliwa na kujibu maswali 6 kati ya 7. Swali la kwanza, nawapongeza kwa kipindi kizuri. Kuna tofauti gani kati ya kuongoka na kuokoka? Jibu kwa ufupi, kuongoka ni kuacha tabia mbaya ukashikamana na tabia nzuri ambayo kibiblia inaitwa unyofu au njia iliyonyooka, ambayo ni kwa ambao Mwenyezi Mungu hakuwakasirikia wala kuwaghadhibikia. Kwa upande mwingine, kuokoka ni kuepuka hatari au kunusurika kutoka kwenye maafa. Kiroho, kuokoka ni kujisalimisha kwa Mungu, kwa maana ya kunusurika kutoka kwenye mitego au mikono ya shetani ambayo lengo lake ni kukunasa wewe utende dhambi na mwisho wake uingie wewe na yeye katika moto wa jehanamu, kwa vile mshahara wa dhambi ni mauti. Biblia imemtaja Yesu kwa kuainisha maana ya jina lake kwamba ndiye atakayeokoa watu kutoka katika dhambi zao, na ndio maana anaitwa mwokozi, yani aokoaye. Na wasikia wa Kristo wengi wakiulizana umeokoka. Sema na nyingi utawasikia wakiulizana umeongoka. Wanachouliza ni umenusurika? Hawaulizi je, umebadilika tabia? Ni muhimu kujua tofauti hiyo. Kuongoka kwa mnyofu. Kuokoka kunusurika. Sasa ni vizuri kusema umeokoka ndio, lakini Yesu amesema katika Mathayo sura ya 10 na fungu la 22 na Mathayo sura ya 24 fungu la 13 kwamba mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Kisema umeokoka, shikamana na uongofu au unyofu mpaka mwisho. Kishindwa safarini, hujaokoka bado. Swali la pili, poleni sana, damu ya Yesu iwafunike. Naomba mnifafanulie, kitabu cha Wagalatia kinaruhusu pombe? Jibu la mkato ni kwamba hakiruhusu. Lakini tukuombe kabla hatujatoka kwenye swali hilo, ikiwa una fungu lolote muuliza swali katika kitabu hicho ulidhani yalo linaruhusu pombe, basi tutajie fungu hilo na tutakupa ufafanuzi wake kama ulivyoomba. Swali la tatu, mbona mnasema tuna ahadi za Mungu wakati mwinjilisti wa kimataifa amewachanganya watu kwamba omba tu mambo mengine baadaye? Je, Mungu gani asiyeweza kujibu hapo hapo? Pole ndugu kama umechanganywa. Lakini kwa vipi uchanganywe? Ulikuwa na imani gani kabla hata hii nyingine kukuchanganya? Nitumie basi mtindo wa ITV kujibu swali hili. ITV wana swali linaloitwa kupima joto. Wapo wa kusema ndio, wapo wa kusema hapana, na wapo wa kusema sijui. Kwa mtindo huu, kila somo maalum linapokwisha, watu wengi sana hutoa maoni yao ni jinsi gani wamebarikiwa au ni jinsi gani wamekwazwa au ni jinsi gani wamechanganyikiwa. Sasa kwa mtindo wa ITV, waliobarikiwa kura yao ni ndio. Waliokwazwa kura yao ni hapana, na waliochanganyikiwa kura yao sijui. Sasa kipima joto kilionyesha kwamba 99% walisema ndio, maana yake wamebarikiwa. 0% wakasema hapana. Ni kusema nini hapa? Tuambie mwinjilisti. Ni kusema hakuna hata mmoja aliyesema sikubarikiwa. Amen. 1% wakasema sijui, yani nimechanganyikiwa. Na hapa ndipo alipomuuliza swali, nibudi tumsaidie. Sawa kabisa. Na swali lake kwa ufupi ni kama kusema kwamba mbona mnasema tuna ahadi za Mungu, je, Mungu gani asiyeweza kujibu hapo hapo? Jibu letu ni kwamba Mungu ana ahadi, ndio. Lakini ahadi hizo zinapoombwa na wacha Mungu, hazimlazimishi Mungu kuzijibu zote hapo. Mtu anapoomba ni mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mungu anapenda huyu mtu apate au asipate. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Na kwa kawaida majibu ya Mungu ama ndio au hapana au subiri. Na majibu haya ndio mwinjilisti aliyatoa, na akatoa ufafanuzi wa kina kwa jibu la Mungu analowahitajia watu wake wawe na subira, kwamba ni heri kwao kusubiri japo hata kama hawajui ni kwa nini wanasubiri. Na somo la Ijumaa iliyopita lilikuwa likijibu swali la muulizaji aliyokuwa ametaka kujua ni kwa nini wacha Mungu wengi wa Kristo kwa Waislamu wakiomba Mungu awape wanayohitaji wapewi mara moja kama watarajiavyo. Hapa ni kusema huyu muuliza swali alikuwa akijua wapo wachache wakiomba ni papo kwa hapo, ndio. Na ili mwinjilisti hakulipinga wala kulizungumzia kwa kuwa alikuwa swali. Swali la msikilizaji kwamba kwa nini wacha Mungu wengi wakiomba ili Mungu awape wanayohitaji hawapewi mara moja. Kwa hiyo tulikuwa tukijaribu kuangalia kwa nini hawa wengi hawapewi kama wanavyotaka au kwa wakati wanaotaka. Na Biblia ikatupa majibu ya namna nne. Moja, kwamba Mungu huwawazia yaliyo bora kuliko wanayoomba na wanayoyawazia. Tukasema Waefeso 3 fungu la 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuombayo au tuwazayo.
Lakini pia tukasema Biblia inasema yawezekana wacha Mungu wanaomba lakini si kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kwa hivyo Mungu huamua kutowapa ili wajifunze kuomba vizuri. Na tukasoma fungu la Yakobo 4 fungu la 3. Hata mwaomba wala mpati. Kwa hiyo kuna ahadi za Mungu lakini hawazipati. Kwa nini? Biblia inasema wanaomba hawapati. Kwa nini? Kwa sababu mwaomba vibaya. Mvitumie kwa tamaa zenu. Tukasema kuna sababu ya 4 na Biblia imesema wanaitwa Wakristo au Waislamu lakini wakikana nguvu za Mungu au kufanya machukizo. Na hivyo Mungu huweza kuzuia maombi yao yasijibiwe kama waombavyo. Tukasoma Mithali 28 fungu la 9 kwamba yeye aligeuzae sikio lake asisikie sheria hata sala yake ni machukizo. Maana yake Mungu hatajibu. Halafu mwinjilisti akafafanua kwamba wacha Mungu wanapaswa kuelewa kwamba kinachotimizwa duniani kwao na katika maisha yao si mapenzi yao bali ni mapenzi ya Mungu. Ndio maana katika Mathayo 6 fungu la 10 mwinjilisti akasomea kwamba Yesu anatufundisha kusali tukisema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sababu ya nne tukasema Mungu atawapa baadaye, si sasa. Na hili ndio lilobeba kichwa cha somo maalum baadaye. Hata tukatoa mfano Mathayo 6 fungu la 31 hadi 33. Msemaji ni Yesu, msisumbukie mkisema tule nini, tunywe nini au tuvae nini? Maana hayo yote mataifa yatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake na hayo yote mtazidishiwa. Lini Bwana? Baadaye. Biblia imesema wazi na wacha Mungu anajua habari ya Ibrahimu. Mpaka miaka 75 anaomba Mungu ampe mtoto, hakuna jibu. Hiyo miaka 75 akapewa ahadi. Ahadi yenyewe istimie mpaka miaka 25 ikisha kupita ndipo aipate ahadi mtoto azaliwe. Baadaye. Waebrania 11 fungu la 13. Neno linasema hawa wote wakafa katika imani wasijazipokea zile ahadi. Watazipokea lini? Baadaye. Mwinjilisti pia aliwatahadharisha kwamba kuna mambo ambayo unaomba Mungu asikupe, lakini kuna ambavyo hata hupaswi kuomba, tayari amekusha kuagiza uvifanye wakati huu. Tukasema huo ni ukweli wa sasa. Tukatoa mifano, tukasema usiwe na miungu mingine. Mungu anaposema hivyo ni sasa, si baadaye. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, sasa. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, sasa. Waheshimu baba yako na mama yako, sasa. Usiibe, sasa. Usizini, sasa. Usiue, sasa. Tukaendelea. Swali la 4 la ajabu sana. Hivi Yesu naye ni dini gani? Jamani, mengine wainjilisi hatujui, eh? Lakini kwa kadiri ya muuliza swali ni vizuri atoke studio na jibu. Yesu ni wa dini ya haki inayoongoza watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli na hivyo kuwafanya kuwa watakatifu. Amen. Amen. Mwinjilisti barikiwa. Amen. Katika roho ya unabii Yesu mwenyewe huitwa jua la haki. Kiingereza the son of righteousness. Na mwisho wa dunia wote wenye haki wataurithi ufalme na wasio na haki wataangamizwa. Katika dini hii ya haki ndimo ilimo tabia ya Yesu na mwenyewe anatuambia katika Mathayo 11 fungu la 29 kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo wote tuitafutao haki hii tunatakiwa tujifunze kwake na tuenende katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Ndivyo Zaburi 23 fungu la 3 linavyosema, uniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mathayo 6 fungu la 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake na hayo yote mtazidishiwa. Swali la 5. Kwa nini injili ya kunena kwa lugha kwenye makanisa ya Wasabato haimo? Darasa umesikia maneno haya? Ndio. Hili sina hakika kama haimo. Maana niliwahi kuwasikia wakinena kwa lugha. Lakini wanavyonena ni kwa mujibu wa Wakorinto sura ya 14 fungu la 27. Wakorinto sura ya 14 fungu la 27. Biblia inasema hivi: kama mtu akinena kwa lugha, kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu. Wanene wawili au watatu. Si zaidi. Si zaidi. Tena zamu kwa zamu. Tena zamu kwa zamu. Na mmoja na afasiri. Na mmoja afasiri. Amen. Lakini kwa maelezo ya kina juu ya kunena kwa lugha, tarajieni somo maalum huko mbeleni kama Bwana atakavyotujalia. Swali la 6. Ni kwa nini Wasabato hawavai pete? Jamani, Wasabato hawa sasa mimi nitawajibia yote ya kweli. Kwa nini hamvai pete huko? Kwa sehemu kubwa pete hutumika kama pambo. Na Biblia ina haya ya kusema juu ya mapambo hasa kwa kina mama. Tuwasikilize mitume wawili, Paulo na Petro, kuhusiana na swala hili. Paulo anasema hivi katika Timotheo ya kwanza sura ya 2 na fungu la 9. Sikiliza. Vivyo hivyo wanawake
na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu au lulu. Hapa kwa dhahabu na lulu ndipo zilipo pete. Petro anasema hivi katika Petro ya kwanza sura ya 3 fungu la 3 hadi la 5. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu ndio pete hizo, na kuvalia mavazi, bali kuwe kwa utu wa moyoni usionekana katika mapambo yasiyoharibika na pete zinaharibika, yani roho ya upole na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuatiwa ume zao. Naamini hii ndio sababu na ndilo neno la Mungu walitumia wa sabato kutovaa pete kwa ujumla wao.